Tumeona kwa mfano leo mabandiliko kwa jeshi. Mabandiliko kwa jeshi. Na jeshi ndio inchi. Kumbukeni jeshi ndio inchi. We have no problem with those because some of them following the Tonje rules. Tumeona generali ambaye amechukua baada ya General Ogola kufa na timu yake. Tunawatakia heri. Lakini bado tunasema na tunasisitiza ni lazima ukweli ujulikane juu ya vile ajali, another disaster. Inchi kupoteza Chief of Defense Forces. Ni kama inchi, kama ingekuwa mambo ya vita, hiyo inchi ingesarenda. Just imagine, aliuliza juzi niambiwe ni inchi gani duniani where Chief of Defense Forces ambaye kwa ulinzi anapatiwa ulinzi wa ajabu, yeye mwenyewe General Ogola was a qualified pilot, a fighter pilot. Alafu tunaangalia na tu kama it's something normal has happened. As Azimio tunazidi kusema inquiry iundwe. Kando na hii ya jeshi vile ambao anaendelea na upepelelezi wao, and agree whether it is Parliamentary Select Committee or a commission of inquiry ambayo President Ruto mwenyewe ataitangaza. Ukweli huo, machungu hayo yamekuwa ya aina ambayo haiwezi kueleweka. Tulienda kwa mazishi Siaya na tukaona vile watu wa Nyanza, the first commander of Kenya Defense Forces alikuwa ametoka upande huo. Na sasa hajamaliza even 2 years. Ameondoka. Maswali haya ni lazima yaendelee kwa akili za wananchi, na sisi lazima tusema, lazima ukweli ujulikane. Hata kama ni kupata experts kutoka nchi za ngambo waangalie mambo haya, ndio kweli wa kitu gani kilimuua Ogola. Mazungumzo yamekuwa nyingi katika social media na kila mahali, ukweli huo ubainike. We will be making constant statement about this matter and making an elaboration on the same. We therefore, it's part of hii janga hii. Because it's hardly, na wa Kenya, Mungu ametupatia kipawa maalum cha kusahau haraka sana. Ni kama tumesahau Ogola has not been gone for more than 2 weeks. Lakini majanga haya yashikiliwe pamoja na haya mengine.